Jubon Online kwa exclusive interviews, michezo na burudani, stories zote zinazofanya poa mjini, new trends kuhusu sisi. Bonyeza alama ya subscribe. Jubon Online ni ya kwako pekee. Makamu wa kamati ya mashindano na usajili akielezea hapo pengine kile ambacho kimekuwa sintofahamu ya kocha kuondoka na mipango yao kuelekea kwenye mchezo dhidi ya watani na namna gani unaweza ukaziba pengo la kocha aliyeondoka. Naonekana tayari wameongea na Kaze. Cedric Kaze mazungumzo yameshafikia mahali pazuri, lakini bado tukuweke ana mikataba ile ya kwenye maandishi. Lakini Alex kama nilipomsikiza, nimemsikia vizuri hapo. Amezungumzia kwamba alikuwa anafanya post match analysis. Kama wataendelea kufanya naye, yani wao pamoja na kocha, yani huyo kocha anayekuja kama ni Kazi ama mtu yoyote ama Shafii Dauda ama Weru ambano kama kocha mpya utakuwa wa Yanga, kama hao watu wengine tu wa kama yani nilitaka kujua ni nani wanaofanya hiyo, yani kama ndio hii kamati, yani kama ndio kamati ya ufundi tu ya kamati ya usajili ama hata kama wanajumuisha ile kamati ya utendaji ndio wanafanya hiyo post match analysis, nafikiri watafukuza makocha wengi. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanaofanya, kwa mfano kama yeye engineer sio mtaalamu wa ufundi wa swala ya coaching. Mimi najua kwamba wao walitakiwa wapokee report kutoka kwa mwalimu mwishoni mwa msimu ama katikati mwa msimu, kwamba bwana sisi kila mechi tulikuwa tunafanya analysis, labda tatizo la goalkeeping lilikuwepo ama eneo la ulinzi, ambapo benchi la ufundi lenyewe ndio linakaa kufanya hiyo post match analysis kama vile tunapofanya sisi post mortem pale chini. Okay, wao wakikwambia kwamba wanayo kamati ya kiufundi ina coaches fulani ambao wako ndio wanafanya hizo tathmini, lakini hiyo idara ni nani? Sasa hawajaamua kuiweka wazi hiyo. Hiyo imewaambia bwana huyu coach tunavomfanyia unani, anasema alikuwa na yeye anaposema tulikuwa tunafanya, na maana na yeye yuko ndani. Sasa injinia ana elimu hiyo, yani kutoka kwenye ule uinjinia wake anaweza leo kakaa akamchambua mchezaji mmoja mmoja na performance. Wewe hujui kwamba mashabiki wa Tanzania wote ni makocha, wewe hujui. Alex, kuna kitu kingine hapo ambacho binafsi pia katika maelezo yake, moja ya vitu ambavyo pia amejaribu kuvizungumzia ni kutotumika kwa baadhi ya wachezaji katika kipindi cha hizo mechi 5 ambazo tayari Young Africans imecheza. Nimemsikia pia amegusia hilo miongoni mwa mapungufu ambayo labda walikuwa wameyaona, lakini binafsi bado naona kama yani siridhiki kuambiwa kwamba kutotumika kwa baadhi ya wachezaji kwa idadi hii ya mechi chache ambazo zimechezwa uanze kumnyoshia kidole mwalimu. Na tunasema kwamba siku zote mara kadhaa tu huu umekuwa ni kama wimbo kwamba mara nyingi timu inayopata matokeo inayofanya vizuri ni huwa haibadilishwi mara kwa mara. Young Africans katika mechi 5 ambazo imecheza mechi 4 imeshinda. Katika hali ya kawaida si rahisi mwalimu, timu ambayo inakupa matokeo eti uamue tu ubadilishe wachezaji uingize wapya kwa sababu wamesajiliwa na uongozi unataka wachezaji wacheze. Nafikiri ni jambo gumu, na tuliona hata ukifuatilia kupitia mechi za kirafiki ambazo Yanga ilicheza na mechi zake za ligi, utaona kuna mabadiliko madogo taratibu mwalimu alikuwa akiyafanya. Kwa mfano, wengi tumejiridhisha kuona kwamba Yanga wana changamoto, walikuwa kwenye idara ya ushambuliaji ilikuwa inaonekana kama wanapata shida katika kupata magoli. Kupitia michezo ya kirafiki ambayo wachezaji kama Yakuba aliwapa nafasi mwalimu, na tukaona baadaye Sabong, tuliona mechi ya mwisho hakucheza akacheza Yakuba. Maana yake mwalimu alikuwa kuna kitu anakitafuta, lakini ni kwa utaratibu. Huwezi kwamba leo umeanza na kikosi hiki, mechi ijayo bwana hawa wote weka benchi na kuja na wengine. Nafikiri kuna vitu fulani vya kiufundi ambavyo mwalimu yeye mwenyewe na benchi lake anaonekana alikuwa anakwenda kwa utaratibu ambao kama benchi wamejipangia, uongozi ulikuwa hauridhishwi japokuwa sio katika mazingira ambayo ni sahihi. Lakini tusisahau kitu kimoja, huyu kocha Yanga hakuwa kwenye mipango yao. Mipango Yanga coach ilikuwa ni huyu ambaye sasa hivi Kaze. Kwa hiyo huyu alikuja nafikiri baada ya Kaze kusema kwamba amepata dharura ya kifamilia, lakini yule ndo alikuwa first target. Baada ya kuona amepata matatizo ya kifamilia ndo akaamua hebu tumchukue huyu tuone. Kwa hiyo huyu naye inawezekana hata uchunguzi wao pengine assessment yake ilikuwa fupi sana, wakaamua kuchukua haraka haraka kwa sababu na ligi nataka kuanza. Kwa nini usibaki na mambusi? Sasa hiyo sasa unawapangia sasa. Yani si tulikuwa tunajua kabisa kama kuna muda fulani atakuja kocha mkuu. Sasa watu wanahitaji majukumu yaanze. Yani useme umsubiri mtu ujui matatizo yake yataisha lini ya kifamilia. Sema huyo alikuwa naye sasa lakini si anashinda. Huyo leo mtumwa ashinda. Sasa tushindi vizuri. Tatizo unajua tatizo linaanza wapi? Kwanza yeye mwenyewe anayeongea. Anaongea kama nani? Sasa hivi ndio anayefanya michakato. Yeye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano na usajili. Sasa unafikiri ili yani katika hali ya kawaida kama mashindano tufanye vizuri yeye anahusika, kama usajili mbovu yeye anahusika. Yes, ndio makamu kamati ya mashindano na usajili, na ndio maana anazungumza kocha wachezaji na tae. Mimi nafikiri mwenyekiti wa timu, mwenyekiti na bahati nzuri mwenyekiti wa Yanga ni kocha vile vile, angeweza kulizungumza vizuri. Umeelewa Na ndio maana mabwana hapa wameweza kuhoji baadhi ya maelezo yake ambayo yalikuwa yanaleta kidogo ukakasi. Umeelewa? Cha muhimu bahati nzuri wana ukweli wanaujua. Sio? Waache kufanya hivi vitu kiolelaolela, kwa sababu katika hali ya kawaida hauwezi kuja na justification kutupa taarifa ya ambayo sisi tutaielewa ya kwamba mwalimu katoka. Haiwezi, haipo justification, haipo. Kwa hiyo wafanye vitu kwa taratibu. Wao wanajua namna wanaendesha mambo yao klabuni, si ndio? Wakiendelea hivyo itakuja kwa galini. Umeelewa Waache watu wanaohusika watengeze mifumo, vitu viende, wasifanye tu tu. Umeelewa? Kwa mfano hiyo issue, labda niulize swali moja. Kuna shida gani kwa ile walilofanya kumuondoa kocha kumbeta kocha mwingine? Shida wewe, shida si jana, nafikiri kama ulifuatilia tutakuwa tunarudia kipindi cha jana. Umeelewa? Hakuna sababu ya msingi ya kumtoa kocha kutokana na namna ambavyo timu ilikuwa inacheza. Ndio tukazungumza, inawezekana wao ndio maana hata hapo akasema sitaka kuzikwenda in details, hakutaka kwenda in details kueleza sababu nyingine zaidi zilizofanya muondoe kocha. Kwa hiyo inawezekana kocha kaondoka bila sababu. Inawezekana kuna sababu za nje ya pitch. Yaani sio sababu za kiufundi. Sisi tunataka tuone wale mwingine walijenga kila pitch, lakini inawezekana kaondolewa kwa sababu za nje ya pitch. Alex ambazo hakutaka kuziweka bana. Tulisikia hapa hakutaka kwenda ndani zaidi. Walimweka wazi kwamba tumemfukuza kwa sababu alikuwa anatukana. Alikuwa sijui hana mahusiano mazuri na wachezaji. Sijui maelezo yake ile ya mkorofi Luka email. Walisema kila kitu. Huyu unaficha nini? Mtu amekaa siku 37. Ungesema tu bwana huyu sisi. Wewe sasa unafikiri kaondoka kwa sababu ya nini? Mimi sioni sababu ya msingi. Sawa. Unahisi kaondolewa nafasi yake ya kuonyesha alichonacho. Kwa kifupi tukubaliane kwamba sio kwa sababu za historia yake huyo kocha Sefu. Historia hajawahi kukaa kwenye timu hata miezi 6. Kwa hiyo leo yako kuondoa mapema mchanganyiko kwani Dauda yuko wapi? Wewe Alex unanihukumu mimi kwa maelezo ya Dauda kwamba mimi nimeshai kumtukana Dauda. Kwa hiyo mimi na wewe tunavyoishi hivi unaambia bana wewe ndio bora kuna siku kama hajawahi kukaa hata miezi 6 kwenye klabu nyingine. Sasa kakosa nini huyu? Sasa ndio inawezekana sababu hizo kwa na Yanga wamemkubu kupitia historia. Yanga wataka kuprove huyu kweli kwa nini mimi? Mbona kocha mzuri, CV yake nzuri, waya anashinda kukaa zaidi ya mwaka kwenye timu. Ndio akakaa naye sasa. Hebu tuje tumuone. Inawezekana wao wamepata majibu ya kwa nini vile vilabu vingine matokeo mabaya kwa miezi 6 wakai naye wanamtimua. Matokeo mabaya. Kule kwingine vilabu vingine hadi ilishuka daraja. Huko anashika nafasi ya 3. Umemfukuza vipi? Bwana, kwa kifupi timu haijafungwa tangu aishikilie yeye.